Mambo vipi, mnaendeleaje? Mimi naitwa CP Amina Ramadhani Haigai, ni CEO lakini pia ni finance coach kutoka Achieve Finance Limited. Na nafahamu kwamba wengi wenu mtakuwa mnajua kwamba leo Mrs. Finance niko Marekani kwa sababu nilirekodi video tarehe 16 nikiwa Dar es Salaam Airport na nikawaambia watu ninasafiri, lakini nikawaahidi kwamba nitarudi kuambia kila kitu kuhusu safari yangu. Lakini kwa wakati ule nikaomba kwamba wakati wanaendelea kunisubiri ili nije niwape historia nzima, nije niwape mnyambuliko wote wa jinsi safari imewezekana, nikaomba kwamba waendelee kutufuatilia katika platform zote za Achieve Finance kuanzia YouTube, nikaomba waweze kusubscribe, lakini kwenye ukurasa wetu wa Instagram nikaomba kwamba waendelee kutufollow na waendelee kubakia karibu sana na platform za Achieve Finance, hata TikTok, kwa sababu nitakwenda kuelezea kila kitu, lakini wakiwa karibu na platform za Achieve Finance itakuwa ni rahisi wao kupata content kadri ambavyo nitakuwa na rekodi na kurusha. Sawa Sasa wengi wananifahamu kama CP Amina Ramadhani Haigai, lakini wengi pia wananifahamu kwa jina la Mrs. Finance. Ninasikia furaha sana na kufarijika sana ninapokutana na watu alafu wananisalimia na wananiambia Mrs. Finance mambo. Unashangaa, hata huyu anajua naitwa Mrs. Finance. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba ujumbe wetu au pia maudhui yetu, lakini pia na taasisi yetu ya Achieve Finance inaendelea kuwagusa wengi, inaendelea kuwahudumia wengi na inaendelea kupeleka taarifa na habari kwa wengi kuhusu masuala yote yanayohusu nidhamu ya fedha, kuanzia kwenye kuweka budget, kwenye kufanya akiba, kwenye kufanya uwekezaji, kwenye kuwekeza UTT. Kila kitu wanakipata kwenye platform ya Chief Finance. Na ndio maana wakiniona popote. Kuna mtu siku moja nilikuwa naenda NMB, kuna dada mmoja, of course nimesoma naye chuo, lakini hata sikujua kama anafanya kazi NMB, lakini mimi nilikuwa nimeenda NMB kwa shughuli zangu binafsi. Nilikutana naye pale kwenye parking na yeye ndo alikuwa na report kazini, maana siku nilienda NMB asubuhi sana. Nikakutana naye tukasalimiana, lakini cha kwanza anachoniambia ni mambo Mrs. Finance. Nikasema Mungu wangu, hata huyu anafahamu kwamba ninaitwa Mrs. Finance. Kwa kweli nilifarijika sana. Na tunazidi kuwaomba msikae mbali na sisi, kwa sababu tuna mambo mazuri sana ambayo yanamfaa kila mtu ambaye ana fedha na ambaye anataka kuhakikisha kwamba fedha zake zinapata matokeo ambayo anayatarajia. Sawa? Sasa mimi sasa hivi naongea na nyinyi ni asubuhi ya saa 3 na naongea nikiwa sehemu panaitwa New Orleans, Louisiana, Marekani. Sawa? Na haijawa tu kwamba mimi nimejikuta tu niko New Orleans. Hapana. Kuna sababu ya mimi kuwepo New Orleans. Kuna jinsi ambavyo nimejikuta leo siku ya Jumatano tarehe 18 niko New Orleans, Louisiana, nchini Marekani. Na nimekuja hapa kwa sababu maalum. Nimekuja hapa kwa lengo maalum. Na nitakwenda kuambia ni lengo gani, imekuwaje, imefanyika vipi mimi leo niko hapa. Ndio maana nikawaambia wakati ule kwamba mzidi kuwa karibu na sisi kwa sababu mtakwenda kujifunza kila kitu. Kwa ambao wamenifuatilia kwa muda sasa, watakuwa wanajua kwamba CP Amina Ramadhani Haigai anamiliki YouTube channel. Na nili rekodi maudhui ya kwanza kabisa ilikuwa December 2021 ndo nilirekodi maudhui yetu ya kwanza kabisa, na yalirushwa kipindi kile cha December 2021. Lakini kipindi kile YouTube channel ilikuwa inaitwa Amina Haigai, haikuwa inaitwa Achieve Finance. Lakini pia sikuwa nimejikita katika maudhui ya kifedha peke yake. Hapana, nilikuwa nina nyanja tano za aina ya maudhui ambayo nilikuwa nataka nitengeneze, ambayo nilikuwa nimenuia kutengeneza. Kwa kipindi kile nilikuwa nimenuia kufanya maudhui katika haya maeneo matano ambayo niliyaita leadership, women issues, finance, parenting na business. Nilikuwa nimeita business. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa maeneo yangu makubwa matano. Lakini kila niliyekutana naye, kila niliyejaribu kuongea naye, akaninishauri ananiambia, "Amina, hizi aina tano za content ni content kubwa sana. Hebu hata tukichukua tu leadership peke yake, ni kubwa sana. Na ukiwa unafanya haya content ya haya maeneo yote matano, watu watashindwa kujua
moja kwa moja unakusudia kufanya nini. Watashindwa kujua wakuweke kwenye kundi lipi kabisa. Kwa hiyo cha msingi, ebu tafuta moja ambalo unahisi unaliweza zaidi, alafu baki na hilo, ili jamii wakiwa wanakufikiria wewe wanakuhusisha wewe na kitu fulani na sio maeneo haya yote matano. Kwa hiyo bado nikawa siwaelewi, yani kipindi kile nilikuwa siwaelewi, naona kabisa haya maeneo yangu matano na nataka nibobee. Sikuwa nimeelewa walikuwa wana nia nzuri kiasi gani kwa kuniambia hivyo na mimi, kumbe walikuwa wananitakia mazuri, kwa sababu ni lazima mtu uweze ku niche down. Lazima ufanye upate ka eneo fulani ili uweze kuwa na mamlaka katika eneo hilo. Kwa hiyo niliendelea kujitafuta. Tunasema kujitafuta. Kwa hiyo nikaendelea kujitafuta, lakini nilikuwa sijajipata. Lakini nataka nikwambie kabisa kwa uhakika kwamba kwa anayejitafuta iko siku atajipata. Kwa bado nilikuwa naendelea kujitafuta kipindi kile. Na nakumbuka mwaka 2022 ilikuwa mwezi wa pili. Multichoice Tanzania Limited DSTV walinipatia nafasi kupitia CEO wao Madam Jacqueline Weiso, na nakushukuru sana Madam CEO, popote pale ulipo Mungu akubariki, kwa sababu katika yale mataasisi au kampuni za mwanzo kabisa zilizoniamini mimi, akutaka kujua nimefanya kazi wapi kwa muda mrefu kiasi gani, experience yangu ikoje, uzoefu wangu unasemaje, hakuangalia. Moja kwa moja, kuna mtu aliniambia kwamba alimrushia link ya YouTube channel yangu kipindi kile ambako nilikuwa nimerekodi kama video 4-5, na hazikuwa za finance peke yake, zilikuwa za vitu vingi. Lakini madam alivyorushia link, aliangalia na akasema lazima nitampatia Amina nafasi. Guys, wazungu wanasemaga don't burn your bridges. Don't burn your bridges. Madam CEO wa Multichoice aliniita ofisini, nikaenda kutrain wafanyakazi wa DSTV ofisi ya Kinondoni pale. Nakumbuka hatuko tumekaa kwenye hall kwamba wafanyakazi wako pale na mimi na train hapa, hapana. Mimi nikaa kwenye boardroom, nikafungiwa all facilities, nikawa na train kupitia virtually, kupitia nadhani ilikuwa Zoom. Kwa hiyo nikafanya training virtually, staff walikuwa kwenye ofisi zao, lakini walikuwa wanafuatilia, wanauliza maswali, wanatoa michango, na nilifurahi sana. Yani sitaki kuambia nilifurahi. Mpaka nikarekodi video kwamba najipeleka out, najipeleka lunch kwenda kujicelebrate, kwa sababu najisikia kama nimeaccomplish kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Kwa sababu baada ya session nilipata kuzungumza na CEO mwenyewe, nikazungumza na HR, nikazungumza na Grace na wengine, kina Johnson, na wote walinipatia feedback nzuri. Waliniambia nimefundisha vizuri, wameelewa na wamefurahia. Kwa kweli personally nilifurahi sana sana mno. Na nakumbuka nilipata very many goodies. Nilipata mabegi ya shule, mawili I think, mabegi backpacks, nikawapelekea watoto wangu wakati kwa kwenda shule, nilipewa diaries, lakini zaidi cha muhimu nilichopata, DSTV walinipatia 3 months free premium package ya DSTV. Yani nakwambia, nyumbani kwangu mamangu alikuwa anaangalia TV mpaka anafurahi. Watoto wanaangalia mpaka wanasema mam. Na wenyewe ndo walikuwa wakoza kuniambia, can you imagine inaisha kesho kutu? Yani walivyokuwa wanafuatilia ile miezi mitatu, mpaka mamangu ananiambia, yani siamini kama DSTV ya premium inaisha kesho kutu. Yani mpaka zinakaribia siku, sababu tumetumia mwezi wa kwanza ikaisha, mwezi wa pili ikaisha, mwezi wa tatu, siku zinavyozidi kupungua, walikuwa wanafuatilia na wanajisikia very sad. Kwa sababu niwaambie tu kweli, mimi nyumbani kwangu nilikuwa na nyota shilingi 19,000, na nilikuwa naona kama kinatosha kabisa, kwa sababu naangalia magic ile, na nili maisha magic, naangalia wale wa Kenya kwenye ile nini, sijui maigizo yale ya Mombasa, nilikuwa tunaangalia habari ya Citizen, naangalia wanyama kidogo kwenye wildlife ile, nikaona inatosha. Mimi sikuwa nataka hiyo malaliga. Nani anaangalia la liga nyumbani kwangu, ma football sio malaliga, ma super sport, mimi chajige 19,000 kwa kinatosha. Lakini ghafla binvu familia ikapata cha premium miezi mitatu. Kwa hiyo ile event ya DSTV ilifanya nikaanza kama kujipata katika ile process ya kujitafuta. Kwa sababu sa ghafla nikawa tena sio kwamba nimefanya leadership au sio, lakini nimekita kwenye finance. Na nimeenda pale nilifundisha kuhusu budget, lakini pia nikafundisha kuhusu spending na mikopo, pamoja na kubana matumizi, ile financial discipline, nidhamu, ili kusudi masuala ya fedha yaende vizuri. And guess what? DSTV wakaniandikia mpaka na barua, wakanirecommend kwamba
kama kuna mtu anataka kusaniwa hiyo huduma wakinichukua mimi, they will never regret. Na siku hizi popote ninapoomba kazi lazima viambatisho vyangu kimoja wapo ni barua kutoka DSTV iliyosainiwa na CEO wa MultiChoice Tanzania Limited, lazima naambatisha pale, kwa sababu that is the best price that they could ever give me. It was the best, as the best, I don't know, the best of the best of the prizes they could give me. Kwa sababu nakiambatisha pale nikinapoenda kuomba kazi yote ile ya kwenda ku train popote. So baada ya hapo nilikaa muda sikufanya masuala haya assignments wala YouTube, nikawa busy na shule. Kipindi hicho nilikuwa nasoma IPSAS, kwa hiyo nikaa nimeingia kwenye shule kusoma na nini na mambo yakaendelea. Lakini December ya mwaka 2022 nikapata nafasi nyingine kwa dada mmoja anaitwa Grace kutoka Tserai Support Limited. Aliamua tu kuniamini na akanipatia nafasi kwamba niende nikafundishe, kwa sababu alikuwa mtu wa kwanza kuniambia hivi, Amina, tunatafuta walimu wa kuja kufundisha wanachama wa TCRI Circles Limited hapa Dar es Salaam. Hivi lakini kwa nini usifanye? Na alivyoniambia cha kwanza nilimwambia tafadhali sitaki. Nikamwambia Grace akaniambia kwa nini? Mbona mimi naangalia YouTube channel zako naona kabisa unaweza. Yaani unaweza, ni wewe tu hujaamua kujiamini. Nikamwambia Grace, wafanyakazi wa TCRI wanavyojielewa, wafanyakazi wamekuwa na akili nyingi wale, mimi nitakuja niwafundishe nini? Nimekaa pale mbele na wafundisha sijui mameneja wa matelecom manini manini. Nianzia wapi? Nikamwambia mimi siwezi, ilikuwa siku ya Ijumaa. Akaniambia no, over this weekend nenda kajifikirie. Jitafakari, alafu Jumatatu tutawasiliana, lakini mimi nikwambie tu naona unaweza. Hakuna cha ajabu ambacho wengine wao wanakuja kufundisha ma trainer wa nje, alafu wewe ni wa humu ndani hatukupi hiyo nafasi. Uf. Nikasema okay, kwa sababu ni weekend haina shida. Kweli nikaenda nyumbani nikajitafakari. Na alikuwa amenipa nafasi akaniambia kama unaona utashindwa kufanya mwenyewe, tafuta mtu mwingine tunakupatia hiyo chance. Tafuta mtu mwingine uje ufanye naye. Kwa Jumamosi nikawaza, nikamvumbua kangu mmoja anaitwa Hassan Jiwa. Hassan Jiwa, mambo vipi kama unatuangalia? Anatokea taasisi inaitwa The Better You. Kwa hiyo nikamwambia Mr. Hassan, akasema tufanye. Yeye alisema tufanye, inawezekana. Kwa hiyo tulipatiwa lisali moja. Kwa hiyo nusu akachukua yeye 30 minutes akafundisha kuhusu mindset transformation, and then mimi nikachukua nusu nyingine iliyobaki dakika 30 nikafundisha kuhusu financial literacy, hususan kwenye masuala ya budgeting na savings pamoja na investment opportunities available. Nakumbuka niliongelea hizo zote kina NTT, kina bonds, kina nini. Kwa hiyo siku ikafika tukaenda kufundisha, na nakumbuka baada yeye alianza Hassan akafundisha kwa mindset transformation, alafu mimi nikaja nikamaliza nikafundisha financial literacy. Nakumbuka walitupigia makofi and we got some sort of a standing ovation. Walitupigia makofi and nikajisikia raha, kwa sababu feedback ilikuwa nzuri sana kwamba tumefundisha vizuri na wamefurahi, kuna kitu cha tofauti wamekipata kutokana na mafunzo tuliyowapatia. Hao ni nani? Hao ni TCRI Circles Limited. Kwa hiyo nikashukuru, kwa hiyo ikazidi kunipatia majibu ya kule kujipata kwangu ambako nilikuwa naendelea kujitafuta. Ikaendelea kuniambia kwamba ninaendelea kujipata, nikikumbuka DSTV ilivyokuwa, nikikumbuka na hii ya Sako sinavyoenda, na nikasema labda natakiwa nibaki huku kwenye finance na mambo kama haya. Lakini baadaye mwezi huo nakutana na mtu mwingine tukajadili, tukaingia kwenye business partnership, tukaamua sasa pasei tuifanye iwe inatoa maudhui ya fedha, masuala ya personal finance. Kwa hiyo kutoka pale ndo Achieve Finance Limited ikazaliwa, na hata YouTube name tukabadilisha kutoka kuwa Amina Haigai ikawa Achieve Finance Limited. Hiyo ilikuwa ni December ya 2022. Maana leo tunazungumza ni October ya 2023. Kwa hiyo kuanzia sasa December pale nikawa tena sio Amina Haigai kwenye YouTube, bali ni Achieve Finance Limited. Kwa hiyo nitaendelea baada ya hapa, nitawaambia nini kinifuata. Asante, baki na sisi, subscribe, endelea kutufollow. Next video inakuja, majibu mtaendelea kuyapata ya safari hii iliyonileta New Orleans, Louisiana, nchini Marekani. Asante sana. Bye.